Sasa bwana, jana niliweka video, nilikuwa nawaelekeza kuhusiana na jinsi ambavyo unaweza ukapata kuku wa kienyeji wengi. Zile mbinu, hatua zile niliwaelekeza. Kama ukuangalia ile video, unaweza ukaiangalia. Nilikuwa naelekeza, unaweza ukanunua, kuzalisha, vitu kama hivyo hapo. Unaweza ukatazama hiyo video kama ulikuwa hujaitazama. Sasa kuna kipengele nilikuwa nimegusia kwamba kuku huwa hawapewi chanjo ya ndui, ile ya dukani ya kuchoma na sindano kama wamezidi siku 45. Wengi sana mkaniuliza sasa tutawapa chanjo gani? Sasa leo hii kwenye hii video nimekujia na chanjo ambayo utawapa, itawakinga kuku na magonjwa yote matatu. Kuku wako wa kienyeji umewanunua, unahitaji kuwakinga na magonjwa yote matatu, utatumia hiyo chanjo ya asili ambayo nitakwenda kukutajia kwenye hii video. Kwa hiyo nisikilize mpaka mwisho ili uweze kujifunza mengi kuhusiana na hiyo chanjo ambayo nitakwambia hapa. Lakini pia nikukumbushe tu, unaweza ukajiunga na kundi letu la WhatsApp la mafunzo ya ufugaji, jinsi ambavyo unaweza ukawafuga kuku kuanzia kifaranga mpaka wanakuwa kuku wakubwa. Kwa ada yake ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Utakaa kwenye kundi la ufugaji la WhatsApp kwa muda wa miezi miwili. Lakini pia tunavyo vitabu ambavyo vinatoa elimu ya ufugaji. Tunacho kitabu cha safari ya ufugaji. Hiki kinaelezea vizuri kabisa jinsi ambavyo unaweza ukawafuga kuku chotara, lakini pia jinsi ya kutengeneza chakula. Sisi wenyewe hapa tunatengeneza hiki chakula kwa kutumia hicho kitabu. Kuku wetu hawa wa kienyeji wanataga vizuri sana kupitia hicho chakula ambacho tunakitengeneza. Lakini pia kuna kitabu cha ufugaji bora wa kuku wa kienyeji, na chenyewe pia kinayo kanuni nzuri ya kutengeneza chakula. Kuna tiba za asili, mwongozo mzuri kabisa wa kutengeneza tiba kwa kuku wako. Tunavyo vitabu vingi sana ambavyo vitakusaidia wewe kuweza kufuga. Kama unahitaji vitabu, unaweza ukatupigia simu na unaweza tu ukatueleza shida yako ni nini, labda ni magonjwa au unahitaji mwongozo wa kufuga kuku ndio unaanza. Sisi tutakwambia kitabu gani ambacho kinakufaa. Lakini pia kumbuka, kitabu kimoja gharama yake ni shilingi 10,000, na hivi vitabu vipo katika soft copy tunakutumia WhatsApp. Pale pale tu kilipia tu kitabu, utatuambia jina lako huku limekuja nani, basi tutakutumia hicho kitabu muda huo huo. Kwa hiyo kuku wetu leo hii sisi tumewaandalia hii chanjo ambayo unaiona humu. Hii ni kama vile chanjo ya 1-3 ile pale, inatibu magonjwa yote matatu, inakinga magonjwa yote matatu kwa wakati mmoja. Sasa nataka nikakuonyeshe chanjo ambayo sisi hapa tumetumia. Ngoja nije nikuonyeshe hii chanjo. Sasa kuna vitu hivi hapa ambavyo ni muhimu kuwa navyo. Kwanza hapa unaona tuna hivi hapa vitunguu saumu viwili, lakini pia tuna tangawizi. Ukipata tangawizi kubwa moja, unaweka tangawizi moja. Hata hivi vitunguu saumu hapa nimeweka viwili, kwa sababu kwamba hivi vitunguu saumu ni vidogo, ndio maana nimeweka viwili. Lakini tunasemaga kitunguu saumu kimoja kikubwa. Lakini nina hili hapa linaitwa Christmas melon. Hili hapa, au kwa Kiswahili wanaliita tigiri. Ili tunda hili hapa. Ili tunda ni zuri sana. Lenyewe kama lenyewe kwanza linatibu vizuri sana gumboro. Lenyewe kama lenyewe tena ukichanganya na majani ya mpapai linatibu vizuri sana gumboro. Kama kuku wako anaumwa gumboro. Kama hujui gumboro ni ugonjwa gani, ni ugonjwa wa miharo. Ule ni ugonjwa wa virusi, lakini ili kujua kuku wako anaumwa gumboro utakuta wanahara kinyesi cheupe ambacho kama vile kina mtelezo hivi. Na hili ukilipasua katikati huwa linakuwa kama hivi. Lipo kama boga hivi. Umeona? Au sisi waga tunaitaga tikiti maji baridi au tikiti maji pori. Hili hapa. Na hizi mbegu zake hizi unaweza ukazipanda. Kwa mfano sisi hapa tukitoa hivi, tunatumia hii layer hii ya nje au unalimenya. Kisha hizi unazipanda, unalibrendi,
una blend vizuri kabisa. Na kwenye huu mchanganyo kwa hili hapa tunatumia kipande hiki hapa kimoja, kama utapata ambalo lina ukubwa kama huu hapa. Yapo mengine makubwa sana, kwa hiyo unakata kipande kidogo unatumia. Tutatumia hiki hapa. Kwa hiyo haya tulikuwa nayo mawili, kwa hiyo kwa siku 3 yatatutosha kabisa. Umeona? Kisha unakuja kwenye majani ya mpapai. Haya hapa nadhani mnayaona majani ya mpapai matatu. Sasa ninapozungumziaga majani ya mpapai matatu, wengi sijajua kwenye mpapai hapa wengi majani waga wanachukuliaga ni kama haya hapa. Haya hapa, umeona? Kwa hiyo unaweza kuona sometime nimekuelekeza tiba kuku wako hawaponi, kumbe wewe tiba ambayo nimekuelekeza unaifanya tofauti. Kwa hiyo nikisema majani matatu ya mpapai, mtu anachukua 1, 2, 3. Hili nilikutana na mfugaji ambaye hili analiita yeye ni tawi, sio jani. Kwa hiyo ni hili ni 1. Kwa hiyo hili hapa nisikize, hili ni 1, 2, 3. Haya yote haya unaya blend. Umeona? Unakuja aloe vera hii hapa, vipande kama hivi hapa 3 vya aloe vera hivi hapa. Kama utapata vikubwa zaidi, yale makubwa zaidi ni 2. Kwa hiyo wewe fanya makadirio vizuri. Kwa hiyo hivi vitu vyote hivi hapa tunaviweka kwenye maji lita 10 hivi hapa, tunaviweka kwenye maji lita 10. Unaviblend vizuri kabisa, unaweka kwenye maji lita 10, kisha unawawekea kuku wako kama ambavyo sisi tumeshafanya pale. Hii ni kinga ya magonjwa karibia yote. Itakinga kideri, itakinga gumboro, itakinga vizuri kabisa na ndui. Kwa hiyo kama kuku wako umewanunua kuku wa kienyeji, umewaweka bandani, unataka wasipate hayo magonjwa. Pia sisi tuliwakinga wakiwa bado wapo bandani, kabla hujawatoa nje. Kama tayari una kuku wengine, unaanza na hii hapa. Hii hapa unawapa siku 3 hadi siku 5, inategemeana na wewe unataka uende wape siku ngapi. Mfano sisi. Asante sana ndugu zangu, ninajua hii video itakwenda kuwasaidia sana. Sasa kama utapata changamoto labda usipopata hili tunda hili watermelon, maanake hili hapa kidogo linaweza likawa ni tatizo. Unaweza pia ukijiunga na kundi letu, sisi tutakupa jinsi gani ambavyo unaweza ukatumia tiba nyingine mbadala wa hii tiba ambayo upo hapa. Lakini sharti lazima ujiunge na kundi letu au uchukue kitabu cha tiba za asili, kina mbadala wa tiba kwa kinga kuku wako wa kienyeji kama hujapata hili tigiri.